neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, ni salama nionapo amani kama shwari. We want to welcome you who are joining us via media. Those who are joining via television, God bless you so much. Thank you for joining. Invite somebody that there's a service going on in that particular station at this very time. Thank you for those of you who have caught up with us on the radio. Also, you can tell somebody something good is happening. Those who are following via Facebook, you are welcome. Thank you for joining in and continue on until the end of the service. And even you who have caught up with us on YouTube. Thank you for being there. Subscribe and like and invite somebody. Pale alafu pende na umkaribishe mtu pia. For all of you want to say, kwa nyinyi wote tutataka kusema, continue listening. Endeleeni kusikiza. At the appropriate time we shall pray with you. Kwa ule wakati ambao ni muhimu ataku. And God will bless you. Na Mungu atawabariki. If it pleases you, ikiwa itawapendeza, you can also communicate with us. Unaweza wasiliana nasi pia. Via contacts that you will be given. Kupitia zile nambari ambazo mtapewa. Tell us how the program has blessed you. Tuambieni jinsi vile hiki kipindi kimewabariki. And God will be glorified. Na Mungu atatukuzwa. Now I want to continue with what we've been talking about. Nataka kuendelea na kile tumekuwa kinena juu yake. Towards the destination. Kuelekea tuendako. Today we are on part 5. Leo tuko katika sehemu yake ya 5. Towards the destination. Kuelekea tuendako. Part 5. Sehemu yake ya 5. We see the address of Jesus Christ. Tunamwona Yesu akinena na watu. To the fourth church of Asia. Kwa lile kanisa la 4 la huko Asia. The church of Thyatira. Kanisa la Thyatira. Thyatira is also described as the apostate church. Hili kanisa linaelezewa kama kanisa la uasi. Revelation chapter 2. Ufunuo wa Yohana 2. Verse 18 to verse 29. Mstari wake wa 18 hadi 29. And unto the angel of the church in Thyatira write, these things say the Son of God, who has his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like fine brass. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. I know thy works and charity and service and faith and thy patience and thy works, and the last to be more than the first. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Notwithstanding, I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. And I gave her space to repent for her fornication, and she repented not. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Behold, I will cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. Tazama nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
And I will kill her children with death, and all the churches shall know that I am he which searcheth the reins and hearts, and I will give unto every one of you according to your works. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa, mimi ndiye achunguzae viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depth of Satan as they speak, I will put upon you none other burden. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thyatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. But that which you have already, hold fast till I come. Ila mlicho nacho kishikeni sana hadi nitakapokuja. And he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nations. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. And he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of a potter shall they be broken to shivers, even as I received of my father. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa baba yangu. And I'll give him the morning star. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. He that has an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. Yeye aliye na sikio na asikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. And the Lord prosper his word in our hearts. Na Mungu afanikishe neno lake katika moyo wako. We saw last week how the church fell into spiritual adultery. Tuliona juma lililopita jinsi vile kanisa lilianguka katika ile roho ya uzinzi wa kiroho. And how the Lord was displeased with the church in that state. Na vile Mungu hakupendezwa na kanisa katika hiyo hali. Today we look at another state which is not an improvement. Leo tunaangalia hali nyingine ya kanisa ambayo sio afadhali. But a worsening of affairs. Lakini ile ya kuonyesha vile mambo yanakuwa mabaya zaidi. We have seen there in verse 18. Tumeona pale katika mstari wa 18. The Lord opening his address to this particular church. Mungu akianza kuwanenea hili kanisa. By introducing himself as the Son of God. Kwa kujitambulisha mwenyewe kama mwana wa Mungu. And I said earlier. Na nilisema hapo mwanzo. That as we read these letters. Wakati tunasoma hizi barua. The way the Lord introduces himself. Jinsi vile Bwana anajitanguliza mwenyewe. The title he uses for himself. Lile jina analitumia kujielekea. Will point us to the aspect that he wants to address or the addresses in that letter. Litatuelekeza kwa kile kipengele anataka kukishughulikia katika hiyo barua. And you see that all the seven letters have different, he has different introductions of himself. Unaona katika hizo barua saba anajitanguliza mwenyewe vitofauti. Because the focus of the church always, sababu mtizamo kanisa siku zote, should be towards Jesus Christ. Nafaa umuelekee Kristo Yesu. And he wants our operation, our activity, na nataka kule kutenda kazi kwetu, our walk, ama kutembea kwetu, to be according to what he is, kuwa jinsi vile alivyo. So where our walk is not according to what he is, kule kutembea kwetu jinsi alivyo, then he will tell us whom he is, basi atatuambia ye nani, that we may see him that way, ili kwamba tukamuone hivyo, and walk according to that, na tutembee kulingana na hayo. Now here we see him talk about this church, hapa tunamuona akilinenea hili kanisa, as a church that has charity, kama kanisa ambalo lina matendo mema, service, ibada, faith, lina imani, patience, lina subira, works that are greater than the first works, matendo makuu kuliko yale hata ya mwanzo. You would think that he would now commend that church for being such a committed church. Unadhani sasa atawapongeza hili kanisa, atalipongeza hili kanisa kuwa kanisa la kujitolea. Because these things are things which are powerful. Maana haya maneno ameyanena yote ni ya nguvu. A church full of charity. Kanisa ambalo limejaa matendo mema. That means concerned about
other people's affairs. Namaanisha wanajihusisha sana na mambo ya watu wengine. Has hostels. Lina ule ule has hospitals. Lina hospitali. Has schools. Lina shule. Has homes for orphans. Lina zile yale has homes for the aged. Lina maboma ya wale ambao ni wazee sana. Cares about the street children. Lina wajali sana wale watoto. That is charity. Hiyo ni matendo mema. Let's say be the name of the Lord. Jina la Bwana tukuzwe. Full of that concern about strangers. Nimejaa kule kujali hata wageni. And can give accommodation to strangers that are stranded in places. Na naweza hata wakaribisha wale wageni ambao hawana pa kuenda. And has service. Na lina ibada. Amen. Amina. Service in the morning. Ibada asubuhi. Service at noon time, service in the evening. Ibada mchana, ibada jioni. Committed to service, people can run into the place. Wamejitolea sana kwa ibada, hata watu wanaweza kimbia mahali pa maabudu. Amen. Amina. And has a faith. Na lina imani pia. Amen. Amina. Has a belief. Lina imani. And continues saying. Naendelea kusema. Patient. Wanasubira. Amen. Amina. Patient. Wanasubira. Can continually say the same prayer 7 times if need be. Wanaweza omba lile ombi moja mara 7 or even 40 times if need be. Hata mara 40 kama kuna hitaji. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. And works greater than the first. Lakini mambo hali yao ni and works na matendo ambayo ni makuu kuliko ya mwanzo. Amen. Amina. Looking at their works, ukiangalia matendo yao, you could think this one is greater than how things began. Unadhani haya ni makuu kuliko jinsi vile mambo yalianza. But the eyes of God see deeper. Lakini macho ya Mungu yanaona ndani zaidi. Amen. Amina. The eyes of God see deeper. Macho ya Mungu yanaona ndani zaidi. Discerning more than what man can see. Anapambanua zaidi ya vile mwanadamu anaweza kuona. He says all those things you do, I know. Anasema haya mambo yote mnayotenda nayajua. Despite all that, I have a few things against thee. Lakini kando na haya yote nina maneno machache juu yenu. If we know God well, ikiwa tunamjua Mungu vyema, then we know that one thing against you. Hivyo basi inamaanisha tunajua kwamba jambo moja ambalo ako nalo juu yako. One thing against you. Jambo moja kinyume chako. Nullifies every good thing. Ninafuta mazuri yote. I say that again. Ninasema hayo tena. We know this thing about God. Tunajua kitu hiki kumhusu Mungu. That if he has one thing against you. Ikiwa ana kitu kimoja kinyume chako. It nullifies every good. Inafuta yale mema yote. Because he talks of a church. Sababu ananena juu ya kanisa. Without wrinkle. Ambalo halina doa. And without a spot. Ambalo halina wa. Not with just a few wrinkles. Sio kwamba lina madoa machache. Not just a few spots or just sio madoa machache ama no. La. No spot at all. Pasiwe na doa lolote lile. The same way. Jinsi hivyo hivyo. You can live 89 years. Unaweza ishi miaka 89. Of life of rebellion. Maisha ya uasi. Even denying God. Hata ukamkana Mungu. Being in evil. Ukatenda mabaya maovu. But if in one day. Lakini ikiwa siku moja. You repent. Utatubu. Then you are considered as righteous as that one who was born in a Christian family, dedicated and was saved immediately he knew the salvation. Basi utachukuliwa kama mmoja ambaye aliokoka alizaliwa katika jamii ambayo ilikuwa ya wokovu na akawekwa wakfu na akaishi maisha ya Kristo siku zote. Everything you ever did forgotten. Kila kitu ambacho alitenda kinasahaulika. Nullified. Kimefutwa. The same way. Jinsi hivyo. Iniquity. Maovu. Nullifies every good that could be. Yanafuta ule uzuri wote ambao ulikuwa. So if he has one thing against you. Kwa hivyo akiwa ana kitu kimoja kinyume chako. Then you are destined to the wrong place. Hivyo basi unaelekea mahali pabaya. I know there's a religion. Najua kuna dini. That teaches that the good works will be put in a balance against the
the evils. Ambayo linafundisha kwamba yale mabaya yatawekwa kwa mizani na yale mazuri. So they try to do a lot of good so that they outbalance the evil. Kwa hivyo wanajaribu kutenda mengi mazuri ili yakashinde uzito yale mabaya. They are even given some standards of good that cannot be outweighed by any evil. Hata wanapewa kiwango cha mema ambaye hawezi kuvutwa chini na yale mabaya. For example, if you can build a temple, kwa mfano kama utajenga hekalu, then they say that now that one gets you are entering direct. Hivyo basi wanakuambia hii inakuingiza moja kwa moja. But that one is not with Christianity. Lakini hiyo si sawa na Ukristo. Amen. Amina. That one is not with Christianity. Hiyo si sawa na Ukristo. So despite all those things that has been spoken in verse 19, kwa hivyo hata kinyume kando na yale yote amenenwa katika mstari wa 19. It says in verse 20. Nasema katika mstari wa 20. That somewhat think again a few things against you. Nina neno juu yako. Then he says, alafa because nasema, thou suffering that woman Jezebel, sababu kwamba wewe umemridhia yule mwanamke Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. Ambaye anajiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. He talks of them being subjected to the spirit of Jezebel. Anaongea juu yao kama ambao wametiishwa chini ya ile roho ya Yezebeli. That is drawing people to fornication and idolatry. Hiyo ni kuwaelekeza watu katika kuwapoteza watu na kuwaelekeza katika uzinzi na ku. And I think as we spoke last time, nadhani tuliponena ile siku nyingine, we should know that this is not physical fornication. Inafaa ujue kwamba huu sio uzinzi wa kiasilia. It is spiritual. Ni uzinzi ule wa kiroho. It is about them that have a bride who is Jesus Christ, a bridegroom who is Jesus Christ. Ni kuhusu hawa ambao ni biarusi wa Kristo Yesu. And then turning themselves as brides to other powers. Alafu wanajigeuza kuwa bibi harusi kwa nguvu zingine. Getting into other covenants. Kuwa katika agano mengine. Amen. Amina. When we discussed last time about the last church, wakati tulijadiliana wakati ule mwingine kuhusu ile kanisa, we saw how paganism had moved from Babylon to Pergamos. That's the church we were discussing that time. Tuliona jinsi vile kule kutomwabudu Mungu kulikuwa kumesonga kutoka Babiloni kwenda Pergamos. We also saw the institution of Madonna and deification of Mary. Na pia tukaona ile taasisi ya Madonna na kule kumwabudu Maria. So as to count out equal the effect of the heathen queen of heaven and her son. Ilikuwa sawa na kule kumwabudu yule malkia wa mbinguni na mwana wake. Now there's a church historian who is called Alexander Hillslop. Kuna mwana historia wa kanisa ambaye anaitwa Alexander Hillslop. He wrote a book, and the book is called The Two Babylons. Aliandika kitabu na hicho kitabu kinaitwa Mababiloni wawili. In that book he records, katika hicho kitabu ananakili, that the Babylonian priestly order, kwamba ule ukuhani wa kibabiloni ambao, which had moved to Pergamos, ambao sasa ulikuwa umesongeshwa Pergamos, was later moved to Rome. Sasa ulisongeshwa ukapelekwa kule Roma. And we know that the move of that priesthood from Babylon to Pergamos, na tunajua kwamba kusongesha kwa ukuhani kutoka Babiloni hadi Roma, is what moved the seat of Satan from Babylon to Pergamos. Huko ndiko kulisongesha kile kiti cha enzi cha shetani kutoka Babiloni. So if it was moved from Pergamos to Rome, kwa hivyo kama ilisonga kutoka Babiloni hadi Roma, then the seat also moved with it. Yeye inamaanisha kwamba kile kiti cha enzi pia kilisonga pamoja nayo. Amen. Amina. That seat also moved with it. Hicho kiti cha enzi kilisonga nayo pia. And this is where we want to see a few things. Na hapo ndipo tunataka kuona mambo machache. History is also good to remember. Historia ni nzuri pia kukumbuka. Now in the year 606. Katika mwaka wa 606 baada ya Kristo. Boniface III was crowned as the universal bishop. Alipewa taji kama yule askofu wa wote. With his seat in Rome. Akiwa na kiti chake cha enzi kule Roma. Universal bishop. Askofu wa wote. That means
bishop above all. Inamaanisha askofu ambaye ako juu ya wote. Now, universal is a good term. Ile hali ya kuwa juu ya wote ni... For example, universal church. Kama kanisa la wote. Is Catholic church. So when we say Holy Catholic Church, we are talking of the Holy Universal Church. Ni kama lile kanisa la Roma, jinsi vile tunasema. Sio Roma. Katoliki, samahani, kanisa la Katoliki. Amen. Amina. So the Catholic, well, that's why even when we were there reciting some of those things in the Protestant churches, ndio maana hata wakati tulikuwa pale tukirudia ile mistari katika we would say we believe in the Holy Catholic Church. Tungesema tunaamini katika kanisa takatifu la Kiroma. Did we used to say so? Je, hatukusema hivyo? Oh, you never said. Oh, hatukusema. If you never said, then you are not taking, you are not partaking of the Kipaimara, because those are some of the things that qualified you to be ordained. Inamaanisha uliwekelewaje mkono na askofu kama huu kujua kusema hiyo? Naamini kanisa Katoliki takatifu. We were saying that when we were in Protestant church also. Tulikuwa tunasema haya tukiwa katika makanisa ya Kiprotestanti. Because actually Catholic is universal. So that was the whole church. Kwa hivyo Katoliki. So if there was a bishop, ikiwa kulikuwa na askofu, who was put over all that, ambaye alikuwa juu ya hayo, then he was the overall of the Catholic Church, that is the universal church. Kwa hivyo alikuwa juu ya lile kanisa moja ambalo ni la Katoliki, kanisa la wote. The church that existed. Kanisa ambalo likuwepo. But lakini, we must understand, lazima tuelewe, that then he got he had his seat at Rome. Alikuwa na kiti chake cha enzi kule Roma. And then he was made in charge of everything. Alafu akapewa mamlaka juu ya kila kitu. Now with being made in charge of everything, akiwa juu ya kanisa la kila kitu, and with his seat at Rome, na kiti chake kule Roma, then there began the Roman Catholic institution, kukaanzishwa ile taasisi ya Kiroma cha Katoliki, which is totally different from the initial universal one, ambayo ni tofauti sana na ile ya mwanzo. I'm driving somewhere, so follow me very closely. Naelekea mahali, kwa hivyo tafadhali nifuate. It was distinct from the previous one we have described. Ilikuwa tofauti na ile ya mwanzo tumeelezea. The church at that time, kanisa huo wakati, instead of being led, badala ya kuongozwa, as the shepherds lead, jinsi vile yule mchungaji anaongoza, it started being ruled. Lilianza kuwa na kutawaliwa. There's a difference between ruling and leading. Kuna tofauti katikati ya kuongoza na kutawala. So the church started being ruled by a hierarchy of priests. Kwa hivyo kanisa likaanza kuongozwa na ule mpangilio wa makuhani. Bishops, maaskofu, archbishops, maaskofu wakuu, cardinals, makadinali, and popes, na wale mababa. All operating under the spirit of Nicolaitans, as we had talked about earlier. Wote wakitenda kazi chini ya yule roho wa Nikolao, jinsi vile tulikuwa tumemwongelea hapo mwanzo. Which thing the Lord hates. Ambayo Bwana anaichukia sana. Amen. Amina. Again, from the history of the church, pia kutokana na ile historia ya kanisa, you study it closely. Tulifuata kwa ukaribu. You study it closely. Ukisoma kwa ukaribu, you'll find there, utapata mahali pale, that the authority, kwamba yale mamlaka, of this institution, the church, ya hii taasisi ambayo ni kanisa, was elevated, iliinuliwa, above that of the Bible, juu ya ile hata mamlaka ya Biblia. You are watching. Wewe ambaye unatazama. If you have a need, ikiwa unahitaji, I want you now to join your faith together with us. Nataka sasa uunganishe imani yako pamoja na yetu. And God is going to do it for you. Alafu Mungu anaenda kutendea. Even though there's none in the congregation here giving their lives to Jesus, hata kama hakuna mmoja katika kusanyiko hili, that doesn't mean that you out there cannot give your life to Jesus. Hii maanisha kwamba wewe uko nje huwezi peana maisha yako kwa Kristo. So I'll start with you who desires to give your life to Jesus. Wewe unataanza na wewe ambaye unatamani kupeana maisha yako kwa Kristo, alafu nitaombea mahitaji. So if you are the one out there, alafu basi ikiwa ni wewe ambaye uko huko nje, just say, Lord Jesus, Yesu,
Today I acknowledge your lordship. Leo ninatambua ukuu wako. You are the Son of God. Wewe ni mwana wa Mungu. You came to earth in the flesh. Ulikuja duniani katika mwili. You died for me. Ulinifilia. And shed your blood. Na kumwaga damu yako. That I may be washed from my sins. Ili kwamba nikaoshwe kutoka kwa dhambi zangu. Today I pray. Leo ninaomba. That you may wash me. Kwamba ukanioshe. From all unrighteousness. Katika kutokuwa haki kwote kule. And sinful nature. Na ile asili ya dhambi. Give me forgiveness. Nisamehe. I refuse Satan. Ninakataa shetani. Plus all his works. Na matendo yake yote. I refuse sin. Ninakataa dhambi. With all my heart. Na moyo wangu wote. Every covenant. Kila agano. That was made on my behalf. Ambayo ilifanywa kwa niaba yangu. With the kingdom of darkness. Na ule ufalme wa giza. Knowingly. Kwa kujua. Or unknowingly. Ama kwa kutojua. Today I denounce it. Leo ninaikataa. Because I accept your Lord Jesus. Sababu ninakubali e Bwana Yesu Kristo. Thank you. Asante. For restoring me into life. Kwa kunirejesha katika uzima. Thank you. Asante. For your forgiveness. Kwa msamaha wako. For in Jesus' name I pray. Katika jina la Yesu nimeomba. Amina. When you say amen, afuseme amina. You are saved. Umeokoka. I want to pray now. Nataka kuomba sasa. Father, in the name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Thank you for everyone that has a need. Asante kwa kila mmoja ambaye ako na hitaji. I pray. Ninaomba. That you will meet with everyone at the point of need. Kwamba utakutanika na kila mmoja katika sehemu yake. I pray. Ninaomba. That you may glorify yourself. Kwamba utajitukuza. As you wipe the tears of them that are crying. Wakati unawapangusa machozi ambao wanalia. Restore peace and restore joy. Rejesha amani na rejesha furaha. Glorify yourself in their state. Jitukuze katika hali zao. When Lazarus was sick. Wakati Lazaro alikuwa mgonjwa. You said. Ulisema. God will be glorified in that sickness. Bwana atajitukuza katika huo ugonjwa. It went all the way to death. Ikafika hata kifo. But God was glorified in it. Lakini Bwana alitukuzwa ndani mwake. When he was risen from the dead. Wakati alifufuliwa. The blind man. Yule kipofu. Who was born blind. Ambaye alizaliwa kipofu. You said in that blindness. Ulisema katika huo upofu. God will be glorified. Bwana atatukuzwa. And you were glorified. Na wewe ulijitukuza. When his eyes were open. Wakati macho yake yalifunguliwa. Glorify yourself today. Tukuza leo. In the states of the people. Katika hali yao. If there be any that has any defect. Tukiwa na yote yule ana shida. Any infirmity. Ule maradhi yoyote. Glorify yourself in their state. Tukuze katika hiyo hali. As you open the ears. Watafungua masikio. As you tie the eyes, as you tie the hearts, as you tie the bones, as you tie the muscles, as you deal with the digestive system, as you deal with the internal organs, the kidneys, the spleens, the lungs, every part. Lord, I pray that today let every soul walk out of this place, the Lord having been glorified in their lives. Bwana akiwa ametukuzwa katika maisha yao. Let all honor. Acha utukufu. Let all glory. Acha heshima yote. Let all praise. Acha sifa zote. Be unto you.